huyo ndio ule mtu ambaye anawaambia wa Kenya na Kivunjo usikie, kwa sababu mimi siongei juu ya watu wa Nyanza province. I am not talking about a community. I am not talking about Luos. I am talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga, who does not want peace for this nation. And that is not hate speech. I am describing a person. Hata nikimweta Kimondo, Nation leo mumesema is a bully. That is what the man is, a bully. Kila siku akienda, ule mtu anataka kufurahisha, hata mbele afurahishe Mwafrika, anataka kufurahisha mzungu. Anataka kufurahisha mzungu. Oh, you see, we do not have the capacity. We want foreign judges to come and do our business for us. Oh, you know, we don't have the investigative capacity. We want foreign investigators to come and do it for us. If we don't have the capacity, build the capacity, Mr. Odinga. Don't import capacity. We don't need imported capacity. Na mimi sitachoka kumwambia hivyo. Sitachoka. Nikiwaambia yale mtomo hiyo yake imetoa juu yangu kutoka mwaka wa 2002. Vile amesema yangu kwa ile mkutano yote ameenda, na sijawahi kuona hawa watu wa magazeti wakisema wakati huo ya kwamba ameongea vibaya. Lakini wakati mimi nimesema nimechoka na lazima nitamjibu, sasa inasemekana mimi naendelea kueneza hate against a man. Say what you may, I must do what I must. Asanteni sana. Deo mereiye kurago wakaheti wakaire neguo. Nato tirago wago. Nato tirago wago.